Ebwana, mara baada ya Fisto Kalala Mayele kuonekana kwenye uwanja wa Azam Complex akishuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya KMC, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ebwana, moja kati ya maswali ambayo ukipita mtandaoni huko yanaulizwa ni kile ambacho alikizungumza Fisto Kalala Mayele, na wengi wanatamani kujua kile ambacho alikizungumza na pengine kilichomleta Tanzania ni nini, na kama pengine yuko tayari kurudi ndani ya klabu ya Yanga. Sasa Yanga TV walipata nafasi ya kufanya naye interview, na moja kati ya maswali ambayo Fisto Kalala Mayele aliulizwa ni kuhusiana na kama kuna mpango wote wa kurudi ndani ya klabu ya Yanga, na namna ambavyo amepokelewa na mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga, licha ya kutokea yale ambayo yalitokea yakimhusisha Fisto Kalala Mayele kulaumu uongozi wa klabu ya Yanga na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba ni miongoni mwa watu ambao walimfanyia figisu asiondoke Tanzania kujiunga na Pyramids. Na Ali Kamwe alimtania kuhusiana na ile kauli ambayo aliitoa kuhusiana na ile kurushwa majini, na Fisto Kalala Mayele akasema ya nyuma wayaache waangalie ya mbele, na akazungumza kuhusiana na uhusiano wake wa karibu alionao na engineer Harris, na kabla ya kuja Tanzania aliweza kumpigia engineer Harris, rais wa klabu ya Yanga, akimjulisha kwamba anakuja Bongo kwa ajili ya likizo, lakini akijiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Tanzania, mchezo ambao utapigwa tarehe 10. Kwa hiyo hii ni interview ambayo Fisto Kalala Mayele pamoja na Yanga TV iliweza kufanywa, na moja kati ya yale ambayo wengi walitamani kuyafahamu kuhusiana na mstakabali mzima wa Fisto Kalala Mayele ndani ya klabu ya Yanga yalikuwa ni haya. Nimekuja likizo na nimekuja nyumbani, Tanzania nyumbani, Yanga timu yangu, na nimefurahi leo kuja uwanjani kuwasiliana na watu wengi na mashabiki ambayo nimefanya mwaka mmoja tujawahi kuonana, sijawahi kuja kuangalia mechi ya Yanga. Yani nimefurahi sana, yani nimejikuta kama niko Lubumbashi. Umekuja kutazama mchezo wetu dhidi ya KMC hapa, niambie, umekutana na sura mpya za wachezaji wapya, wengine wakiwemo wa Kikongo kina Shadrack Buka, kina Max Zingeli, niambie kipi umeona siku ya leo? Nimeona mechi ilikuwa nzuri kwa sababu KMC walikuwa nazuia vizuri, na Yanga imepata nafasi ya kwanza, na Max ameweza kuitumia vizuri, na mchezo ulikuwa tough hivi nimetokea kusema. Na kwenye ligi kuna mechi ambayo hawezi kushinda nyingi, na kuna mechi ambayo unaweza kushinda moja, na muhimu ni pointi tatu. Na mimi nawashukuru wachezaji kwa sababu wamepambana na wamepata pointi tatu muhimu, ile itawasaidia hata mwisho wa ligi. Goli lilivyofungwa ulishangilia sana, na nikurudisha nyuma, kabla kuondoka ulituahidi huyu Max Zingeli huyo atakuja kusumbua sana ligi ya Tanzania huyo. Niambie, ulifurahia goli na tueleze hiki ambacho nimekukumbusha hapa. Kitu ambacho nilifurahi, nilikuwa nimekaa na engineer pale, nimemwambia kabla ya mechi kuanza, nimemwambia Max njoo atafunga goli la kwanza, na mechi imeanza kafunga. Yeye mwenyewe kageuka kanyangalia hivi. Ulijuaje? Ali kaniambia shu wa Kongo wanajuana hao wote. Kwa sababu kuna vitu vingine mechi inaanza hivi unaangalia huyu yuko vizuri atafunga leo. Yaani kuna vitu wewe mwenyewe unaangalia unajua kwa sababu na mimi mwenyewe mchezaji nacheza mpira, yani najua. Uliona nini kabla ya kuondoka kwako hapa Young Africans na ukatutabiria makubwa kuhusu Max Zingeli? Kwa sababu ni mchezaji ambayo mimi nilicheza naye timu taifa, nilicheza naye CHAN, na mchezaji ambaye alikuwa anacheza na muona, na kwa uchezaji wake na ligi ya Tanzania mimi nilijua atafanya vizuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye achoki, anakaba, anachezesha timu, yani ana quality nyingi. Kwa hiyo uwe na mchezaji kama yule, mambo mazuri yanakuja. Wakati unaondoka uliniachia maagizo niendelee kuwakera watu, tuendelee kuwakanda, si ndio? Mimi nakumbuka nakaja Misri wa kufanyia interview, wakakupa na jezi. Kwa hiyo ulipokea jezi? Jezi ulipokea? Uliona picha wamenipa jezi? Safi. Ah, ile alikataa jezi. Hajanipa jezi. Basi walifanya interview akajua katambo, tunamchukua. Kapia Mayele kweli Mayele. Wewe unaweza kucheza kule kweli wewe? Timu yako ukaiacha Mayele ukaenda kucheza kule kutikana.
Sio he, haiwezekani. Hili ni kelele. Kelele za hapo wamekuja wamefanya kelele. Fanya kelele. Sio maana. Huu ni bali yetu. Wakati wote chuma kitarejea hicho. Nyumbani huko. Hapa nyumbani. Nyumbani. Nikuulize swali la mwisho. Maele na kikosi hiki cha Young Africans ulichokiona, ulichokitazama. Maele alitabiri goli la kwanza. Alitabiri, nimeshamuuliza mimi na mimi. Nishamwambia. Niambie mtazamo wako namna ambavyo unaona mbungi linavyopigwa hapa na players wa Young Africans. Yaani unajua Yanga kutoka kipindi ambacho mimi nilikuwa na kipindi ambacho nimeondoka. Yaani ni mchezaji mmoja alikuwa muhimu ndio aliondoka. Hawa wachezaji wote muhimu walibaki. Yaani na wamekuja wameongeza wachezaji wengine na wazuri tena pia. Kwa hiyo timu itaendelea kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wengi wanacheza kwa pamoja, ni wanajuana. Kwa hiyo ni ngumu sana timu iwe leo inashinda kesho, ni ngumu sana kwa sababu mpira ni ukweli. Unaelewa? Malizia neno moja na wananchi, ongea na wananchi. Wana mikumisi na siku moja watarejea tena hapa? Wananchi nimewamisi pia na mimi, na ndio maana leo nimekuja. Kabla ya yote sema hakuna majini huku. Kabla ya yote tutakupiga. Haya, namalizia kwanza. Yale ya zamani shapita. Kwa hiyo wananchi niliwamisi sana, ndio maana leo nimerudi, nimekuja kuangalia game na nimefurahi mlinipokelea vizuri, na nawatakia kila la heri. Na utarejea nyumbani inshallah. Karibu hilo neno inshallah. Mimi sina lingine. Mwananchi, naitwa Latan Abdulaziz, mwanangu ni William Hezron Shemoka. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.